pica. Huyu sio mamako, eh? Sio mamako kabisa. Wala hata usimsalimie. Njoo hapa. Wewe kuna shida gani mimi? Wewe. Yaani kila siku tunakutana tu wewe. Wewe kila leo tunakutana tu. Amna Matthew, ni maisha tu kawaida ya mwanadamu. Lakini Matthew, nimefurahi sana kukutana na wewe. Mimi nilikuwa sikufuati. Ila ni Mungu tu katukutanisha. Matthew, mimi nataka tu unipe jibu langu. Kama unakumbuka nilipokutana na wewe Matthew, ndio kwambia unishie hapo. Ishie hapo. Naomba uishie hapo.